Mimi naitwa Dr. Emmanuel Moses Swai, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa VetFarm, inajishughulisha na uzalishaji na afya ya mifugo. Tumekuja hapa Njombe siku ya leo kuwapa wafugaji mafunzo juu ya afya ya kiwele. Napoongea afya ya kiwele na maana uzima wa kiwele ama kiwele kutokuwa na magonjwa. Wafugaji wamefundishwa namna maambukizi yanatokea kwenye kiwele, namna ya kuyazuia na namna ya kuyatibu. Vile vile wamefundishwa juu ya usafi wa maziwa na jinsi maziwa yasiposindikwa kwa kufuata taratibu zinazotakiwa ama kanuni inaweza kuwa chanzo cha maambukizi ambayo yanaleta madhara kwa binadamu. Wamefundishwa pia juu ya magonjwa mawili makuu, ugonjwa wa Brusela ama ugonjwa wa kutupa mimba na ugonjwa wa kifua kikuu ambao kama ng'ombe wanaweza wakaambukiza binadamu kwa njia ya maziwa. Na mwishowe tumewafundisha juu ya matunzo ya ndama, kuanzia ndama anapozaliwa, anapoachishwa kunyonyesha baada ya miezi mitatu na vyakula ambavyo anatakiwa apewe na matunzo. Kwani tunaamini kwamba ndama yeye ndio chumo la kizazi kijacho cha ng'ombe wa maziwa, na bila ndama hatuna ng'ombe wa maziwa. Lakini tuendana na mada kwamba kiwele ni ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa maziwa ni kiwele. Asante. Na kwa nini ugonjwa wa kiwele? Athari zake zikoje? Ya ugonjwa wa kiwele kimsingi kama nasema ng'ombe wa maziwa wanategemea zaidi kiwele, na imeelekea kwamba wafugaji wengi maziwa yao yanapelekwa kwa sindikaji yanakuwa yanamwago. Hawaelewi matatizo ni la matatizo ni kwamba ni mashambulizi yanayoshambulia hicho kiwele na hivyo kuharibu ubora wa maziwa na kuwaletea wafugaji hasara kubwa sana, na pia ugonjwa wa kiwele unaweza hata kumuua ng'ombe. Uligusia pia usalama wa unywaji wa maziwa ambayo yapitia kiwandani. Unataka kusema nini? Nataka kuwahimiza wafugaji kwamba wasithubutu kunywa maziwa ambayo hajachemshwa, maziwa ambayo yanatoka moja kwa moja kwa ng'ombe. Nikaeleza kwamba wenzetu kule Ulaya kimsingi maziwa hata nyumbani kwao na kwa nyumbani kwao haruhusiwi kuyanywa mpaka yapelekwe kwa wasindikaji, yapimwe kama ni mbovu ya mwagwe na wao waende kwenye vioski kwenda kuyanunua. Na nikawaambia kwamba dunia sasa hivi inakuwa kijiji na hali kama hiyo itatokeza hapa kwetu pia. Pia niwasisitiza umuhimu wa kuhifadhi maziwa katika vyombo vya aluminium kuliko kutumia vyombo vya plastiki, kwani vyombo vya plastiki vina athari katika afya ya binadamu. Mfugaji anapobaini kwamba kuna dalili za ugonjwa wa kiwele afanye nini? Kitu cha kwanza inabidi amwite daktari, na tuwafundisha kwamba wasichelewe mpaka dalili zikazidi zikaingia hatua ya pili ama ya tatu, kwa sababu wanapowahi kumwita daktari ndio hata uwezekano wa kupona ng'ombe unakuwa mkubwa. Asante. Majina naitwa Francis Elias Mpete, ni mfugaji na patikana katika halmashauri ya mji wa Njombe. Kwa siku ya leo nimebahatika kukutana na kampuni la nimebahatika kukutana na kampuni la VetFarm Limited toka jijini Dar es Salaam. Wametupa mafunzo elimu juu ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na changamoto zinazotukabili si wafugaji, ukiwepo ugonjwa wa kiwele. Kwa kweli elimu hii naamini tumeipata kwa upana na kwa uhakika wametusaidia sana sisi wafugaji wa halmashauri ya mji wa Njombe. Naamini itaenda kutusaidia kwa sababu kuna changamoto nyingi zilikuwa zinatukabili, lakini tulikuwa hatuelewi namna gani tuweze kukabiliana nazo. Wafugaji wa Njombe, ugonjwa wa kiwele ni changamoto kiasi gani? Kwa kweli kutokana na uelewa wetu mdogo ni changamoto kubwa sana inakuwa inatukabili, na sisi wafugaji kwa kutoelewa wakati mwingine kwamba ugonjwa wa kiwele madhara yake ni yapi.
tunaweza tukawa tunaihatarishia jamii kwa kutumia maziwa pengine yenye tatizo la kiwele, kwa sababu ugonjwa wa kiwele kuna muda dalili zile zinakuwa si za wazi. Kwa hiyo kwa kutokuwa na dalili za wazi, tunakuta jamii inatumia maziwa yenye tatizo la kiwele. Lakini kwa elimu hii naamini wafugaji tunaenda kuitumia na tutanufaika na hili tatizo, tunaweza pengine kwenda kulitatua kabisa. Lakini vile vile tumejaribu kupewa mafunzo mengine, magonjwa mengine, mfano ugonjwa wa kutupa mimba. Tumepata hiyo elimu kwa kina na tumefanikiwa kuelezwa changamoto, dalili na nini. Kwa hiyo nashukuru tumeelewa hilo. Vile vile tumepata na magonjwa mengine mbalimbali. Na hali ya soko la maziwa unaweza kuzungumza nini na wafugaji wa Njombe? Kwa kweli issue ya soko la maziwa naweza nikasema na changamoto. Changamoto iliyopo, tulishazoea si wakazi wa Njombe, tulikuwa na kiwanda chetu cha Njombe Milk Factory ambacho ni cha wafugaji. Sasa kwa kufungwa hiki kiwanda, kwa kweli soko la maziwa limekuwa si rasmi, ni kama la kubabaisha, japokuwa soko la maziwa lipo. Lakini tungekuwa na kiwanda chetu na tumepewa elimu ya maziwa kwamba mzalishaji azalishe maziwa yaweze kwenda kiwandani na ndipo yarudi, kwa sababu kule ndipo yatapoweza kuhakikiwa na kuweza kutoa changamoto hizi za kutumia maziwa ambayo si salama. Kwa kweli tunaiomba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan ni msikivu, mama msikivu, na mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Deodatus Philips Mwanyika, kiongozi makini na shupavu, pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji, waweze kutusaidia kuona tunapata ufumbuzi wa kiwanda chetu cha maziwa cha Njombe Milk Factory kinafunguliwa, na hivyo tutaweza kuhakikisha jamii yetu tunaiweka inakuwa salama. Kwani maziwa, endapo wafugaji watakusanya kwa pamoja na yakakaguliwa na ndipo yaweze kwenda kwa walaji, kwa kweli matatizo mengi tunaweza kuhakikisha tunaepusha, tofauti na ile mfugaji mmoja mmoja anavyosambaza maziwa kwa kutofuata kanuni bora za maziwa. Kwa kweli tunaweza tukajikuta tunatengeneza changamoto, tunasambaza magonjwa pasipo kujua, ikiwa sababu tu ni mazingira ya kiwanda.